Caroline Piron, Dadunga Lula, Nick Brenda Ven. Ah, imagine tu ako pale anataja. De Amir Angalula Piron, Cédric Banza Ilunga, l'icône de Djobourg. Sireni ya polisi ekumbaka na prison. Na king'ora kile cha polisi yoki na kinikumbusha kule gerezani. Yakobliar ekokumba nga nalilita. Yani ile anakuambia kwamba kusikika kwa king'ora unikumbusha ile makaburi pia. Epanyenga zuwa esalakanga neti drogar. Yani nitunze kama mimi mwenye wivu, nifanye nijisikie kama nimelewa ama ile amekula dawa ya usingizi. Parleve na yo ele kaki matamananga. Kwa muda mrefu ambao lipsi zako zipo karibu na kidevu changu, ale kujo na lemas ekore visite yango, hakutakuwa na siku ambayo machozi yataenda kwenye ile kidevu yango. Presence na yo beton ame ya vinanga. Uwepo wako ni msingi imara wa zege kwenye ile maisha yangu. Esengo elo kaka, esengo ele kaka, kasi susi ekoleka tafra. Uongezeka na huzuni ile iko wewe inaondoka kabisa. Marianne, soki otikinga Marianne, kama ukiniacha jamani. Vinanga ekoti la ja aler, maisha yangu yatangu kama yatafikia mwisho. Changeur malheur, dhiki ama ile unyonge ama uzuni unakosa furaha taratibu, vitaweza kuchukua ile nafasi kwenye moyo wangu. Yoko banza moto alali nzoka away na ye. Unaweza kufikiria mtu amelala, kumbe tayari yako amekwisha kufa. Mariam Mandala, soki otikingae. Mariam Mandala, kama ukiniacha maisha yangu yataanguka ama maisha yangu yatafikia mwisho kabisa. Bazui facilement la je passer, yani ile furaha ama ile mtakosa furaha, mtakuwa na uzuni ndani ya moyo, taratibu vitachukua nafasi ndani ya moyo wangu. Yoko banza moto alali nzoka away na ye. Unaweza kufikiri mtu amelala, kumbe tayari ako amekwisha kufa. Le monde est trop matata. Dunia iko imejaa matatizo ama shida. Oh moto asala le monde, eza yo nzambe tata. Aliyeumba dunia hii ni wewe Mwenyezi Mungu Baba. Kita okata pomokili trop matata kata. Njoo irekebise ama njoo usuluhishe hii, sababu dunia iko imejaa shida ama imejaa matatizo. Adamu mpe na Eva. Adamu pia na Eva. Presence ya nyoka na elanga trok matata. Uwepo wa nyoka pale bustanini ulisababisha shida ama matatizo mengi. Moto asala lea sepant eza yon zambe tata. Wakati Baba Mungu ni wewe mwenye ndio ulimuumba tena huyo nyoka. Kita ukata pomo kili trop matata kata. Njoo urekebishe ama usuluhishe hii, sababu dunia iko imejaa matatizo ama shida. Motema de mer, bolingo ezui matata. Moyo ni makazi ama nyumba ya mapenzi, lakini mapenzi iko matatizoni kabisa. Motema de mer, bolingo ezui matata. Ile moyo
ni makazi ama nyumba ya mapenzi, lakini mapenzi iko matatizoni. Susina kati eko mikulu na nkata nkata. Wasiwasi iko mingia ndani yake na kusababisha matatizo. Moto asali motema ezayon zambeta ta. Na aliye umba moyo ni wewe Mwenyezi Mungu Baba. Kitao kata po bolingo trop matata okata. Njo urekebishi ama usuluishe hili sababu mapenzi yamejaa shida ama matatizo. Iko analia Marian, Maria, Maria Mandala, yoga bebe na yo Eric Mandala. Marian, Maria Mandala, msikie mwanao Eric Mandala. Marianne, Maria Mandala, yoka bebe na yo Eric Mandala. Marianne, Maria Marandala, njo msikie mwanao Eric Mandala. Avant toi, je n'avais jamais connu sa Piron, sijawahi kusikia ama kujihisi namna hii kabla yako we Piron. L'amour le vrai romantique l'ignable. Yani le penzi halisi, yani le penzi ama kitu halisi, mvuto wa kimapenzi usiofananishwa na ile kitu yoyote kabisa. Marianne, sokio tiki ngai. Marianne, kama ukiniacha jamani ya Vinanga ekoti la ja Allah. Maisha yangu Mariana ukiniacha, maisha yangu yataanguka ama ile yatafikia mwisho kabisa. Cha genre malheur, yani le bazui.